audhu billahi min lshaiani llaini lrajim bismillah rahmani rrahim nam ndugu islam ndugu watizamaji tukiwa katika kuendelea kumzungumza fatimatu zahra salamullahi alaiha katika masiku haya masiku ya huzuni masiku ya kukumbuka masaib yaliyomfika binti huyu yaliyomfika mama huyu mama wa maimamu mama ambaye ni sayidatu nisai lalamin mbora wa wanawake wote duniani ni fatimatu zahra salamullahi alaiha wengine walikuwa ni bora lakini nabi muhammad wa alihi w wsallam anaulizwa kuhusiana na ubora wa fatimatu zahra salamullahi alaiha anaambiwa mwenyezimgu subhanahu wataala amemtaja sayidatu maryam akiwa kama ndio mwanamke bora je ni kwa nini unasema fatimatu zahara ni bora katika u, kwa wanawake wote ulimwenguni akasema sayidau maryam kanat sayidatu nisai banu israil kwamba alikuwa ni mbora wa wanawake wa banu israelsayidatu mariam alikuwa ni mbora katika zama zake asiatu binte muzahim mke wa firaun alikuwa ni bora katika zama zake lakini bikhadija mama wa fatimatu zahra llahi alaiha alikuwa ni bora katika zama zake lakini fatimatu zahra llahi alaiha binti wa nabi muhammadwwa hiya sayidatu nisai la yeye ni mbora wa wanawake wote ulimwenguni kuanzia hawa kuanzia mwanamke wa kwanza mke wa nabiyullahi adamu alayhi salam mpaka mwanamke wa mwisho atakayezaliwa wa mwisho kabla ya kusimama kiama hawa wanawake wote mbora wao ni sayidatu nisai lalamin fatimatu zahra salamullahi alaiha kwa hiyo ni mwanamke bora ni mwanamke mtukufu utukufu wake hauna mfano na ndiyo maana tunakuja nayazungumzia masiku haya na kusema ni kwa nini az-Zahra salamullahi alaiha anakuja eh, anafanyiwa madhila ya namna hii madhila ambayo yalipelekea mauti yake fatimatu zahra salamullahi alaiha madhila ambayo yalikuwa ni sababu ya kuporomoka ujauzito wake aliyokuwa nao kwa nini mtu huyu anakuja anafanyiwa mambo haya wakati wanaomfanyia ni watu ambao sio waliokuwa wanaitwa makafiri au mushrikina la ni wale ambao waliokuwa wanaitwa waislamu wali wale ambao waliokuwa wanaitwa sahaba wa nabi muhammad alayhi wa alihi wasallam wale ambao waliomsikia nabi Muhammad akisema fatimatu bidatu minni faman aghdabaha aghdabani kwamba mfatimatu zahra ni pande la nyama yangu ni pande la nyama katika mwili wangu faman aghdhabaha na yoyote atakayemghadhibisha fatima atakayemuudhi fatima basi mtu huyo aghdhabani mtu huyo atakuwa amenighadhibisha na mimi kwa hiyo ni kwa nini watu wanakwenda wanamdhuru fatima wanamuudhi fatima na uthibitisho ya kwamba walimuudhi fatima fatima amekufa hana radhi nao fatima wamekuja kumwomba msamaha mara kadhaa wamemtuma alimamu ali lakini fatima alikataa kuwasamehe na badala yake fatimazahanamwambia alimamu ali nizike usiku ficha kaburi langu na mpaka leo hii muulize mtu yoyote muulize shekhe yoyote achana na mashehe walioko afrika muulize alimu yoyote aliyoko katika nchi ya hijaz au saudia wapi alipozikwa zahra atakwambia ni bakii lakini kaburi lake liko wapi hakuna anayejua kabuli la zahra salamllahi aliha ni kwa nini ni kwa sababu kaburi hili lilifichwa kutokana na usia wa zahra ftimazahr kwamba kabuli lake lifichwe na hii yote ni kwa yale aliyofanyiwa ya ni كما وك والحمد لله رب العالمين